Kingine kimewapa matokeo ndani na nje ya kanisa, kimewapa matokeo. Nina uhakika kama utakuwa makini vizuri na kama una njaa kulikweli ya kutaka kubadilisha maisha yako, haichukui muda kwa Mungu kubadilisha maisha mtu, inachukua desire, inachukua shauku. Alikuwa mama mmoja anatoka damu, watu wengi wakawa wanamgusa gusa Yesu, lakini yule mama Biblia inasema aliisemea moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake nitaponywa. Alipogusa namna hii, Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Petro anasema mbona watu wengi wanakugusa? Anasema sio kila anayenigusa ananigusa kwa kudhamiria. Sio kila aliyekuja kwenye huu mkesha ana shauku ya kubadilisha maisha yake. Ila yule ambaye ana shauku anasema mimi mkesha huu nafungua kurasa mpya ya maisha yangu. Kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yake. Nataka nizungumze kuhusiana power of vision. Nguvu iliyoko katika maono. Nguvu iliyoko katika maono. Neno la Mungu linazungumza wazi ukisoma Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Anasema, "And my people are perishing for the lack of vision." Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amini kwa kukosa maono. Anasema, "People are perishing for the lack of vision." Watu sio kwamba wafanikiwi kwa sababu hawana resource. Kuna inchi hapa duniani hazina vitu vingi, ila kwa sababu wana vision katika maisha yao. Nilisoma historia kuhusiana na nchi ya Dubai, ambapo mfalme ambaye alibadilisha taifa la Dubai mara kwanza, ambayo United Emirates, alipokuwa anaanza kutengeneza vision yake, ameandika kitabu chake kimoja, na ningekushauri ukaenda kusoma, kinaitwa My Vision. Ana vitabu vili maarufu sana. Kinaitwa My Vision and My Purpose. Huyo mtu, ile nchi ilikuwa ni jangwa, hamna kitu cha kujivunia. Lakini aliweka maono, akasema kuna siku Dubai ndio itakuwa hub ya mataifa yote, itakuwa ndege inaruka kila baada dakika moja. Wakati anasema hivyo ilionekana kama ni kitu impossible. Lakini vision is a principle. Ukisikia kanuni, maana yake ni kwamba haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe umesoma, haijalishi wewe ni kijana, haijalishi uko kanisani au uko nje ya kanisa. Ukisikia gravitation principle, ukiwa askofu ukipanda juu ya mti itakuvuta. Ukiwa mlevi ukipanda juu ya mti itakuvuta. Ukiwa umeokoka ukipanda juu ya mti itakuvuta. Ukiwa professor wa physics ukipanda juu ya mti itakuvuta. Principle is a principle. Usipoijua, there's no excuse. Sasa vision ni kanuni. Na watu wengi wanafikiri wanaweza wakafanikiwa tu hivi hivi. There's power in the vision. Dunia hii imebadilishwa na watu wenye maono. Kama hauna maono, hauna nafasi katika kuleta mabadiliko kwenye taifa hili. Kuna watu mmekaa hapa, mna kitu kikubwa sana. Mna hatima kubwa sana. Tatizo mlilonalo, mmejikatia tamaa. Kwa sababu unajiangalia, unaona kama vile, there's nothing I can do. Kuna kitu unaweza kufanya. Unachoweza kufanya ni kuwa na maono. Kuna mtu mmoja anaitwa Helen Keller. Yeye alikuwa ni kipofu. Alikuwa ni mtu ambaye anaonekana ana future. Alizaliwa akiwa mzima, alipofikisha miaka 8 akapata matatizo. Na hata hapa Tanzania kuna organization yake inaitwa Helen Keller Foundation. Lakini alifariki akiwa kipofu. Siku moja wakati anaojiwa akaulizwa swali, akaambiwa, "Hivi ni kitu gani kibaya au ambacho sio kizuri katika maisha kama kuwa kipofu?" Napenda sana alivyojibu, akasema, "The only worst thing than being blind is having eyes and not having vision." Ni kuwa na macho lakini kukosa maono. Elimu bila maono haiwezi kukufanikisha. Fursa bila maono haiwezi kukufanikisha. Watu wengi wanaishi kana kwamba wao ni bahati mbaya kwenye maisha yao. Neno la Mungu linazungumza wazi sana. Mungu anamwambia Yeremia, "Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nilikufahamu." Maana yake wewe ukuanza kuexist wakati mama yako ni mjamzito. Alimwambia kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako. Maana yake kuna mahali Yeremia alikuwepo kabla mama yake hajawa mjamzito. Ndio maana kuna watu mko hapa, wazazi wenu hawajui ninyi ni akina nani, hawajui. Kwa sababu wao hawajui kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yenu. Sasa unatakiwa, na naona ni vijana wengi tuko hapa. Kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako ni kuwa mtu wa maono. Siku moja nilikuwa nasoma habari za mtu mmoja anaitwa Glenn Cunningham. Glenn Cunningham alizaliwa mwaka 1909. Kule Marekani. Na yeye na ndugu yake moja walikuwa wanaishi karibu na shule ambayo walikuwa wanasoma. Na kipindi cha baridi mwalimu alikuwa anamwambia, "Kwa sababu nyinyi mnaishi karibu pale, naomba muwe mnaenda kuweka moto ili wenzenu wakija kuwe na joto, madarasa yana joto." Lakini Glenn, kati ya ndoto yake, alikuwa anamwambia wazazi wake, anamwambia, "Siku moja mimi nitakuja kushinda medali ya dhahabu kama mkimbiaji bora duniani."
Na siku moja wakati wameenda kuwasha moto, bahati mbaya kulikuwa kuna dumu ambayo ilikuwa linawekwa mafuta taa. Lakini sikio kuna mtu alikuwa ameweka petroli akasahau, ikabaki kule petroli. Kwa siku wameenda kuwasha moto, wamewasha moto namna hii, ikalipuka, petroli ikalipuka. Ilipolipuka, karibu 80% ya miili yao, yeye na kaka yake, ikawa imeungua moto. Na kaka yake akafariki. Yeye akapona. Lakini alivyopona akamwambia miguu yake yote imeharibika sana, natakiwa katwe miguu yake. Wakati madaktari wanazungumza hivyo wanamwambia mama yake, yeye alikuwa ameanza kuwa conscious, kwa alikuwa anawasikia. Akaongea kwa maumivu makali, akamwambia mama, siwezi kukatwa mikono, miguu. Mimi nina ndoto ya kuwa mkimbiaji. Ni bora nife nikiwa na miguu yangu kuliko kukatwa miguu. Kwa nini? Nina vision. Mama yake akasema, kwa sababu ya imani yako, mimi nitaruhusu asikukate. Madaktari wakasema, it is dangerous. Hataweza kusurvive. Lakini akasema, hapana. Haitakuwa na maana niishi bila miguu alafu nishindwe kutimiza ndoto yangu. Wakamtoa hospitali, akawa hawezi kutembea, anasaidiwa, baadaye akaanza kutembelea wheelchair. Kila siku alikuwa akiamka asubuhi, alikuwa anasoma Isaya 40:31. Anasema wale wamngojeao Bwana ni kama wale ambao wanapokea nguvu mpya, ambao watapanda juu kama tai. Akasema kuna siku nitakimbia sitazimia. Kuna siku nitatembea sitachoka. Kila siku akawa anasema kile kitu ambacho kinaendana na maono yake. Mama yake akawa kila akisikia ile maneno anasikia maumivu makali, anaumia sana. Anamwambia mama usilie. Kuna siku mimi unayeniona leo nitakuwa mkimbiaji mkubwa sana katika mashindano makubwa ya riadha. Mama yake akawa anaona kama kitu akiamini. Siku moja wakaanza kumfanyisha mazoezi, wakawa wanamtoa nje ili apate jua na vitu kama hivyo. Siku moja mama yake amemka asubuhi, ametoka nje, anamkuta Glenn ametoka kwenye kiti cha kutembelea wheelchair, ameshika fence, anaanza kujaribu kutembea kwa magoti kutambaa. Mama yake anamuuliza, unafanya nini Glenn? Glenn anasema, mama, kuna ndoto ninayo ndani yangu. Ingawa nje siwezi kutembea, ingawa nje siwezi kukimbia, lakini ndani nasikia nimeshakimbia. Ndani nasikia nimeshapata medali ya dhahabu. Mama yake akasema, kama unaona hivyo, basi itakuwa hivyo. Na unajua hii ni kanuni ya kimungu kabisa. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahim, inua macho yako kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. As far as you can see, I've given it unto you. Umbali unaweza kuona, ndio ambao nimekupa. Hakumwambia vitu vilivyo sawa sawa. Kama unaweza kuona zaidi ya circumstances na situation yako, hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuia. Kwa Glenn akaanza kujaribu kufanya. Siku moja mama yake anaamka asubuhi, wanasema alikuwa anatembea kwenye ile fence mpaka nyasi ya ile mali anatembea ilikuwa imetengeneza njia. Siku moja mama yake anaamka, anamkuta Glenn ameshikilia fence amesimama namna hii. Na nataka nikwambie, nenda kasome story ya Glenn Cunningham. Alikuja akaweza kutembea bila madaktari kujua nini kimetokea. Alikuja akaanza kukimbia mpaka amemaliza maisha yake hapa duniani, amepata medali nyingi sana za dhahabu, takriban medali 30 za dhahabu, na akapata na PhD pia katika masomo ambayo alikuwa anasoma. Kwa nini? Aliamini katika ndoto yake. There is the power in the vision. Kikubwa ni kwamba watu wengi wanaishi kama vile maisha yatakuja kujibadilisha yenyewe. The size of achievement you are going to have in life depends on the size of the vision that you possess. Swali kubwa ni kwamba wewe una maono gani? Ujaje duniani kuzurura? Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yako. Na unatakiwa uwe na kiu ya kukitimiza kile kitu. Unatakiwa uwe na njaa ya kutimiza kile kitu. Unatakiwa ufike sehemu useme enough is enough. Nimechoka na hii hali nilionayo. Watu wengi wako comfortable na maisha wanayoishi. Wako comfortable na hali wanazozunguka. Na wengine wana justify. Wanasema hivi, mimi nitafanya nini na sijasoma? Hivi mimi nitafanya nini na sina opportunity? Nitafanya nini na sina mtaji? Nitafanya nini na sina connection? Lazima ufike sehemu useme kwamba imetosha, nataka kubadilisha maisha yangu. Mungu anatafuta watu wenye njaa, watu wenye njaa mafanikio, watu wenye njaa ya kutimiza maono yao, watu wenye njaa ya kufika kule ambako wanataka kwenda. Unajua competition katika dunia ni kubwa sana, na wale tu ambao wana maono makubwa ndio ambao wanaweza kufika mbali. Ndio maana usiku wa leo nataka nikupe changamoto. Kama una maono kuhusiana na maisha yako, tengeneza maono kuhusiana na maisha yako. Kwa sababu umbali utakaokwenda utajulikana sana na kiwango cha maono ambayo unayo. Sasa nilisangulia kusema kwamba watu waliobadilisha dunia hii wote walikuwa na maono. Nitakutajia wachache. Watu wengi tunamfahamu Martin Luther King Jr. Martin Luther King Jr. katika speech yake ya mwaka 1963 alitoa speech maarufu sana ya muda mfupi sana, chini ya dakika 15, ambayo ilikuwa inaitwa I have a dream. I have a dream. Akatoa ile speech mpaka Obama amekuja kuwa rais, wanasema ndio speech ile imekuja kutimia baada ya miaka mingi sana. Lakini alikuwa na ndoto. Anasema siku moja ninafahamu watu weusi wa Marekani hawata hukumiwa kwa sababu ya
rangi ya ngozi yao, watahukumiwa kwa sababu ya uwezo wao, watahukumiwa kwa sababu ya content ya character yao. Na Martin Luther kaongoza taifa la Marekani kudai haki. Kwa nini? He had a dream, he had a vision. Wewe una vision gani katika maisha yako? Una vision gani? Ndio maana Mungu akamwambia Habakuki, write the vision down. Akumwambia weka cheti chako chini. Akumwambia andika connection ulizonazo. Write the vision down. Ukiwa na vision, hata kama itachelewa, Biblia inasema ingoje tu, kwa maana haitakawia, lakini itakuja kufika. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye vision, leo unaweza ukamwona hoe hae, unaweza ukamwona kama hana kitu, unaweza ukamwona kama mpoteza mwelekeo. Mpe muda, vision huwa idanganyi. Watu wenye vision siku moja watainuka tu, kwa sababu wana vision ndani yao. Shida ni kwamba watu wengi hawana vision katika maisha yao. Wewe una vision gani? Wewe una vision gani? Nisoma historia ya Mandela, Nelson Mandela, ambayo leo tunamshangilia. Miaka 27 anakaa jela. Ukisoma historia yake, wanasema siku ya kwanza ameingia jela, wakamchimbia shimo kama kaburi, wakamtumbukiza mule, afa askari akamkojolea, akamwambia wewe hutakuja kuwa kiongozi wa South Africa. Akiwa pale ndani amechimbiwa anakojolewa, anamwangalia askari hivi juu, anamwambia it is the matter of time. One day I'm going to lead my country. Why? Kwa sababu ya vision. Miaka 27 ya mateso haikumuondoa kwenye vision yake. Lakini kuna watu leo changamoto kidogo tu anakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu hamna vision. Ukiwa na vision utakata tamaa kwa sababu ya challenge ambazo zinakukuta leo hii. Unakata tamaa kwa sababu una vision. Watu wenye vision ndoto huwa haifi. Ndoto huwa haifi. Ndoto huwa haifi. Kama ndoto kweli imetoka katika moyo wako, haitakuja kufa, itakuwepo tu katika maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Nisoma kuhusiana na Bill Gates. Alikuwa ana ndoto naye akasema siku moja katika kila office, kwenye kila desk liloko ofisini, kuna mtu atakuwa anatumia program yangu ya Microsoft. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yake. Kila mtu, mwanzilishi wa Coca-Cola alikuwa anasema kila nyumba kutakuwa kuna mtu anakunywa Coca-Cola. Leo anatawala dunia kwa sababu walikuwa na nini? Wana vision. Wewe vision yako ni nini? Unaamka tu asubuhi, kama unaenda kanisani, unaenda kanisani. Kama unaomba, unaomba. Lakini what is your vision? Ndio maana Mungu kabla hajajibu maombi ya mtu yoyote, anataka kujua kwanza na vision gani. Alivyomtokea Yeremia akamwambia, "Yeremia, unaona nini?" Akamwambia Mungu, "Naona ufito wa mlozi." Akamwambia, "Umeona vyema. Kwa sababu kama ulivyoona ndivyo nitakavyotimiza." Angesema sioni, angemwambia kapo hapo mpaka utakapokuja kuona. Kwa kabla hujaomba, swali la msingi, unaona nini? Unaona nini? Unaona nini kuhusu ficha yako? Unaona nini kuhusu maisha yako? Hivi wewe kesho unajiona ukiwa mtu wa namna gani? Hivi wewe kesho unajiona ukiwa umefika mbali kiasi gani? Hivi wewe kesho unajiona ukiwa na heshima kiasi gani? Kama una vision uweze kufika mbali. Unahitaji vision. Hebu mwambie jirani yako unahitaji vision. Mwambie tena unahitaji vision. Vision ndio ambayo itadetermine impact yako kwenye maisha. Watu wenye vision ndio ambao wanabadilisha maisha ya watu wengine. Na vision ya ukweli sio kwa ajili yako. Vision ya ukweli ni ambayo ina accommodate watu wengine. Vision ya ukweli ni ambayo inabadilisha maisha ya watu wengine. Kama vision yako ni kukua, kusoma, kuoa, kupata watoto, ujenge nyumba, uwe na gari, kisha uzeeke, ucheze na wajukuu, ufe, sizungumzii hiyo vision. Hiyo sio vision. Hiyo tunaweza tukaita ambition. Vision ile ambayo inagusa maisha ya mtu mwingine. Inagusa maisha ya watu wengine. Kiwango ambacho hata kama uhai wako unataka kuondolewa, Mungu anasema hapana, huyu mtu sio kuondoka sasa hivi. Kwa sababu ninajua kupitia yeye kuna maelfu, kuna mamilioni ya watu hatimaye wameandamana na huyu. Kwa nini? Kwa sababu ya vision ambayo unayo. Hem sema nahitaji kuwa na vision. Sasa what vision does to an individual? Kuna mambo gani yanatokea ukiwa na vision? Kuna mambo matatu makubwa nitakueleza. Mambo gani yanatokea ukiwa na vision? Jambo la kwanza, vision inakupa motivation. Vision inakupa hamasa. Inakupa hamasa ya maisha. Unajua sisi tunazungumza na watu, mtu mwingine anakupigia anasema, "Mbona mimi sina motivation? Hebu nahitaji inspiration." Inspiration ni ignition key. Ni ya kukusaidia tu kuanza. Lakini baada ya hapo lazima uwe na kitu ambacho ni self driven. Kinaweza kikakusukuma na kukupeleka mbali sana. Na hicho kitu kinaitwa vision. Vision ndio inakupa motivation ya kufanya vitu extra mile. Ya kufanya vitu hata kama watu wanaviona havina maana, lakini kwako wewe kwa sababu ni kitu ambacho ni maono yako, unaweza kuendelea kuyafanya. Mimi napenda sana kusoma historia za watu. Nilikuwa nasoma siku moja kuhusiana na Muhammad Ali. Unamfahamu? Bondia maarufu sana. Siku moja akawa anahojiwa, anaulizwa, "Muhammad Ali,
ni wakati gani alimuuliza unapiga sit-ups ngapi? Unafanya sit-ups ngapi kwa siku? Akamwambia I don't count until it starts paining. Yani sihesabu mpaka pale ninapoanza kuona inauma ndio naanza kuhesabu ya kwanza. Kwa nini? Anasema I realized in my life I better live as a servant and the rest of my life to live as a champion. Kwa nini? Alikuwa na vision. Kitu kikubwa alichokuwa anakisema kila siku mama dali ukisoma, alikuwa anasema I'll be the greatest of all. I'll be the greatest of all. Hata ukiangalia mahojiano yake, every time anasema I'll be the greatest. Sasa ile vision ndio ikawa inampelekea kwenda extra mile. Uwezi ukafanya kitu kwa ziada kama hauna vision inayokusukuma. Watu wengi leo tumezungumzia biashara hapa. Watu wengi wataanzisha biashara hajasema Luvanda, lakini ukweli ni kwamba inawezekana biashara yako ya kwanza isifanikiwe. Inawezekana ikafeli. Lakini kitu kitakachokufanya uinuke tena ni nini? Ni vision. Kwa sababu umeshajiona ukiwa mfanyabiashara mkubwa. Umeshajiona ukishika mamilioni ya pesa, unasema hata kama vitu havijafanya kazi kwa mara ya kwanza. Hata Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba na atainuka tena. Kwa nini? Kuna vision ambayo ninaiona ndani ya maisha yangu. Vision ndio ambayo inakufanya wewe uweze kuinuka tena unapokuwa umeshindwa. Watu wengi wanashindwa kuinuka kwa sababu hawana vision. Vision inakupa motivation. Haumhitaji mtu akukwambia fanya. Haumhitaji mtu akukwambia ongeza bidii. Kuna kitu kinakusukuma ndani yako. Asubuhi unaona inachelewa kucha kwa sababu kuna kitu kina drive ufanye kile ambacho unakifanya. Sema amen. Vision ndio inakupa meaning to life. Maisha yako yanakuwa maana unapokuwa na vision. Hakuna maana katika maisha kama una vision. Utaamka asubuhi, utaenda kulala, utakuwa bored. Life without vision is boring. Unafukuzia nini kwenye maisha yako? Utachoka, utaona kama vile maisha hayana ladha kwa sababu hakuna vision yote ambayo unafukuzana nayo. Sasa vision ndio ambayo inakufanya wewe uwe na motivation katika maisha yako. Inakufanya wewe uwe mtu ambaye unatamani kufanya na kufanya na kufanya. Na ngoja nikwambie, unapokuwa na vision, wakati mwingine inaweza sikupe matokeo ya haraka kama unavyotaka. Inaweza sikupe majibu ya haraka kama unavyotaka. Inaweza sikupe pesa za haraka kama unavyotaka. Kuna wakati utaona kama vile hivi, mbona kama watu hawaoni kitu ambacho nakifanya? Mtu mwenye vision huwa hasukumwi na maoni ya watu wanavyosema. Huwa anasukumwa na picha iliyoko ndani yake ili iweze kuwa kamili. Ukimwona mtu anasema nimeacha kufanya kwa sababu watu wanisupport, ni kwa sababu hana vision. Nimeacha kufanya kwa sababu watu recognize, hauna vision. Nimeacha kufanya kwa sababu watu wanisifii, hauna vision. Mtu mwenye vision, umshangilie usimshangilie, umsupporti usimsupporti, umuone usimuone, yeye afanye kwa ajili yako, anafanya kwa ajili ya vision ambayo iko ndani yake. Siku moja nilikwenda Arusha, nilikuwa nimealikwa kwenye mkutano mmoja. Tukafika pale, walikuwa wameanda ukumbi mkubwa kama huu, ulikuwa unakaa kama watu 200 mpaka 300. Nimefika pale kuna watu wanane tu. Watu wanane. Yule muandaji akawa anaogopa kuniambia, ananiambia sasa bana nafikiri itabidi tuahirishe. Nikamuuliza kwa nini, akanambia naona watu kama vile hawajaja wengi. Nikamwambia kwani kuna watu au hamna watu? Akasema wapo, tuko nane tu. Yeye, shemeji yake, wakala wangu wa vitabu na MC waliokuwa wamemwandaa na watu wachache ambao walikuwa ushers. Nikamwambia mimi sijaje kufundisha watu, nimekuja kufundisha mtu. Twende ukumbini. Akanambia haiwezekani. Tukafika ukumbini, nikamwambia MC ni shughuli kama ilivyo shughuli ya kawaida. Utanitambulisha na utanikaribisha sawa sawa. Akanitambulisha, wakafikiri utani. Session ratiba ipo pale. Tukaanza kufundisha, nikaanza kufundisha saa 3 asubuhi. Nimeanza kufundisha saa 4:30 tukaenda break, tukanywa chai. Nikamwambia tunarudi darasani. Tukarudi darasani, tukaendelea na shughuli. Nikawafundisha. Tukaenda lunch. Wakafikiri ndo tunaondoka. Akamwambia ratiba ya tukio ilikuwa inasema mwisho saa 11 jioni. Kwa hiyo mimi nimejiandaa material mpaka saa 11 jioni. Wakarudi, nikawafundisha mpaka saa 11 jioni. Nilipotoka pale, nikapanda zangu ndege, nikarudi zangu Dar es Salaam. Yule mwandaji akaniambia, "Kwa nini umefanya hivyo?" Nikamwambia, "Wewe ulikuwa unafikiri mimi nafundisha watu wanane. Mimi nilikuwa sifundishi watu wanane. Nilikuwa nafundisha maelfu ya watu ambao wako ndani yangu na waona. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mazoezi ya kule ambako ninakwenda. Siwezi kukatishwa tamaa kwa sababu watu ni wachache. Siwezi kwa sababu kuna mahali ambako nimeona tayari ninakwenda. Kuna mahali nimeonekana kuna mahali nimeona ninakwenda pakubwa sana kuliko ambako unaweza kupaona. Vision inaweza kukufanya wewe crazy. Unanisikia vizuri? Vision inaweza kukufanya wewe uonekane kama vile akili zako haziko sawa sawa. Kuna mtu mmoja anaitwa Friedrich Nietzsche alisema hivi, wale ambao wameweka headphone wakisikiliza muziki na kucheza, walionekana hawana akili na wale ambao walikuwa wasikilizi wa muziki.
Unajua ukiweka headphone, ukawa unasikiza muziki, uweze ukawa unapita unaongea, unacheza. Alafu mtu mwingine akuangalia sasa, "Huyu jamaa anacheza nini?" Vision inakufanya uone kitu ambacho mwingine hakioni. Inakufanya ushangilie kitu ambacho mwingine hashangilii. Unakifanya uone cha maana kitu ambacho mwingine haoni kuwa na cha maana. Kwa mtu mwingine anaweza akakushangaa. Anasema hivi, "Wewe unawezaje kufanya kitu hiki?" Mimi nimesema mara nyingi sana kwamba alikuwa anafanya kazi UN na nilipoacha kazi UN, kati ya vitu niliambiwa sana, waliniambia umechanganyikiwa. Uwezi ukaacha kazi Umoja wa Mataifa, eti unaenda kuzungumza na watu. Eti unaenda kuandika vitabu. Eti si unaenda kufundisha. Huko ni kuchanganyikiwa. Nikasema ni kwa sababu ninachokiona ninyi hamkioni. Kuna kitu nimekiona ndani yangu ambacho ni kikubwa kuliko ambavyo nyinyi mnaweza kufikiria. Vision inakupa motivation. Vision inakupa hamasa ya kufanya kile ambacho unataka kufanya. Wale ambao wanafuatilia mtandao wangu wa kijamii, kila siku asubuhi saa 11 na post. Hakuna mtu ananilipa kufanya hivyo, lakini nisipopost najisikia hukumu ndani yangu. Kwa sababu kuna watu najua kila siku wanategemea iko chakula ili waende kule mahali wanataka kwenda. Vision ndio inanipa motivation, sio kwa sababu nalipwa, ila kwa sababu kuna kitu kinanisukuma kwenda kule ambako ninataka. Ukiwa na vision unakuwa na hamasa kwenye maisha. Tuko pamoja watu wa Mungu. Namba mbili, vision inakupa vipaumbele na mwelekeo. It gives you priorities and direction. Ukiwa na vision inayoeleweka, maana yake utajua kipi ni cha muhimu na kipi sio cha muhimu. Dunia leo inahitaji attention yako. Nilikuwa nasoma sehemu anasema mtu wa kawaida tangu asubuhi anaamka mpaka anaenda kulala anakuwa amesikiliza taarifa sawa sawa na GB 48. Unasoma GB 48? Ndio taarifa ambazo unakuwa umezisikia. Kwa nini? Kwa sababu kuna competing of information. TV inataka ikulishe. Facebook inataka ikulishe. Radio inataka ikulishe. Vision ndio inayokuambia hiki ni kitu sahihi, hiki sio kitu sahihi. Huyu ni mtu sahihi wa kumfuatilia, huyu sio mtu sahihi wa kumfuatilia. Watu wasio na vision wanaamka asubuhi, wanasikiliza chochote, wanasoma chochote, matokeo yake hakuna mahali wanaendelea. Haufiki mbali kwa sababu una a lot of information. Unafika mbali kwa sababu una relevant information. Don't forget that. Sio kwa sababu una taarifa nyingi. Leo tuna kizazi ambacho kina taarifa nyingi sana. Lakini swali la msingi, taarifa zako zinaendana na maono yako? Taarifa zako zinaendana na maono yako? Unachotakiwa kujua ni kwamba vision ndio inayokuambia kipi ni cha muhimu na kipi sio cha muhimu. Kuna watu hapa duniani wako kwenye movement na kuna watu wako kwenye progress. Sio kila anaye move ana progress. Kuna watu wanatembea tembea na kuzunguka kama ambavyo shetani aliulizwa akasema nilikuwa kuzunguka zunguka huku na huku humo. Lakini kuna watu ambao wako kwenye progress ya maisha. Wewe hujaishi ili ufanye movement. Hujaumbwa ili ufanye movement. Umeumbwa ili uwe na progress kwenye maisha. Na progress inakuja kwa kujua direction ya maisha yako. Swali la msingi sana moja wapo ambalo vision itakujibia ni lile swali ambalo linasema wewe unaenda wapi? Watu wengi wako hapa, hilo ni swali linaonekana rahisi lakini gumu sana. Ukijaribu kujiuliza hivi wewe unaelekea wapi? Watu wengi kuuliza wewe ni nani, atakwambia mimi ni mhasibu. Huyo sio wewe, hiyo ni professional yako. Who are you? Wewe ni nani haswa? Na shetani akikukonfuse kwenye identity, amekukonfuse kwenye life. Adam na Eva kilichowaponza ni kutokujua identity yao. Shetani anakuja anawaambia mkila matunda mtakuwa kama Mungu. Wakati Mwanzo 1:26 anasema aliwatufanye mtu kwa mfano wetu. Walichokuwa wajui ni identity yao. Shetani alivyo confuse identity, aka confuse destiny yao. Watu wengi hawajui wanaelekea wapi. Unajua sasa hizi kusoma sio issue sana. Na tunakoelekea hata ukijitambulisha na degree hakuna mtu atatishika. Kuna professor mmoja anaitwa Professor Albert Einstein. Siku moja alikuwa amepanda train alafu bahati mbaya akapoteza tiketi yake. Alipopoteza ticket akaanza kuhangaika kwenye chini ya seat anatafuta ticket. Yule train attendant akamwambia, "Prof, una shida gani?" Akasema, "Natafuta ticket yangu." Akasema, "Professor, wewe ni mtu maarufu, unafahamika na kila mtu. Haiwezekani umepanda train haujalipa. Kwa hiyo usihangaike kutuonyesha ticket." Akasema, "Young man, listen, nisikilize. Shida sio kwamba nimelipa au sijalipa. Shida ni kwamba kituo ninachotakiwa kushukia kimeandikwa kwenye hiyo ticket." Swala sio na BA ya kitu fulani, na BCom, na degree ya taxation, na si nimesoma journalism, nimesoma si marketing. Hakuna unayemtisha, unajua unakokwenda. Kama haujui unakokwenda, cheti chako hakina maana. Swala sio tu kwa umesoma sana, mimi ndio wa kwanza kwenye ukoo wetu kupata degree, so what? Mimi nilipata GPA ya 5, so what?
Mimi nimemaliza chuo kikuu, so watu wanaomaliza ni wengi sana. The difference is kuna anayemaliza na anajua anakoelekea na kuna anayemaliza hajui anakoelekea. Ni watu wawili tofauti. Vision inakupa direction. Inakupa priority. Vision ndio inayokuambia nani awe rafiki yako na nani asiwe rafiki yako. Kila mwaka nafanya kitu kinaitwa friendship audit. Kila Januari, friendship audit. Friendship audit nafanya mambo makubwa manne. Cha kwanza, kuna marafiki ambao sina na nawahitaji kwenye maisha yangu, nahitaji kuwatafuta. Kwa kule nakoelekea nasema kuna watu sina kwenye seko yangu, nahitaji kuwatafuta. Kwa nini? Kwa sababu Jeff Olson alisema wewe ni wastani wa watu watano mpaka sita wanaokuzunguka. Watu wanaokuzunguka wana determine wewe ni nani. Waingereza wanasema show me your friends and I will tell who you are. Uwezi ukatuambia unaenda mbali na una hang around na watu ambao hawajulikani wanaenda wapi. Utapotea. Uwezi ukatuambia una vision kubwa na wewe kila siku una hang around na watu ambao hawajui kitu wanachotafuta katika maisha yao. Kwa cha kwanza natafuta watu ambao sikuwa nao nahitaji kuwa nao. Lakini cha pili kuna watu ambao lazima niwadelete kwenye seko yangu. Kama ninavyo delete message kupunguza ili kupata space. Kama ninavyopunguza video kwenye simu yangu, kuna watu lazima niwadelete kwa sababu hawana faida yoyote kuendelea kukaa kwenye maisha yangu. Uwezi ukataka kuambatana na kila mtu kwenye maisha yako. Kuna watu ambao umekuwa nao lakini unawachukulia poa. Jambo la tatu unatokewa kufanya ni kuangalia namna kutumia muda wako vizuri na wao. Kwa sababu muda wako ukiisha pamoja nao utakuwa hujapata kitu ambacho unakihitaji. Kuna watu wengine sio kuwaondoa lakini unatakiwa upunguze muda wa kukaa nao. Hilo jambo lanalo unatakiwa kulifanya kuhusiana na marafiki wako. Kuna mfano mmoja nilisikia siku moja alikuwa amezungumza Bishop Dr. David Oyedepo. Alitoa mfano alisema kuna watu wawili ambao walikuwa wanasafiri. Wamefika airport wakakutana pale na mmoja huyu muongeaji sana, mwingine sio muongeaji sana. Huyu muongeaji sana akaanza kupiga stories. Unajua kuna wale watu umekutana nao kwa mara ya kwanza lakini anakuuliza kila kitu. Unaishi wapi? Una watoto wangapi? Utafikia anafanya survey fulani au anafanya research fulani. Unafuga nini? Mimi nafuga kuku, unafuga mbuzi. Mambo ambayo hata hayahusiani kabisa. Kwa akaanza kuongea, wakati anaongea ameendelea kuongea, yule ambaye sio muongeaji sana akamwambia yule mwingine, I say, nimesikia ndege yangu imeitwa. Akasema ah, okay, tutaona wakati mwingine. Akamuuliza, na mimi ndege yangu umesikia kama imeitwa au bado? Akasema, "Ah, mimi sikuwa nasikiliza kuhusu ndege yako. Nilikuwa nasikilizia ya kwangu." Alivyoenda counter kwenda kuuliza, ndege fulani akamwambia, "Mbona ilishaitwa siku nyingi sana?" When you hang around wrong people, you will end up in the wrong destination. Sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Urafiki haulazimishwi. Kama sitaki kuwa rafiki yako, sitaki kuwa rafiki yako. The birds of the same feather fly together. Ukiwa unajua vision yako, utajua nani wa kuambatana naye. Utajua nani umtafute. Utajua nani sio sahihi. Utajua nani ni sahihi. Utajua nani umfuate. Nani usome. Kuna watu utakiwi hata kusoma walichoandika kwenye mitandao ya kijamii. Utakiwi. Kwa sababu ya vision yako. Kwa sababu unachofeed ndicho kinachokujulisha wewe ni nani. Wewe you are a total package ya kile kitu kila siku umekuwa ukifuatilia. Ndio maana kuna watu ukiwasikiliza wanavyoongea unaweza ukajua huyu anaongea kama mtu fulani kwenye tamthilia. Kwa sababu amekuwa anamsikiliza sana. Huyu anaongea kama mtu fulani ambaye nimemsikiliza. Kwa nini? Wewe ni product ya unavyovisikiliza na kuvifuatilia kila siku. Kwa vision ndio inakuambia nani uambatane naye na nani usiambatane naye. Sema amen. Kwa vision inakupa namna ya kupruni watu kutoka kwenye maisha yako. Mungu alivyomtokea Ibrahim ukisoma Mwanzo 13:14 anasema na Mungu akazungumza na Ibrahim baada ya Lutu kuondoka. Kuna watu lazima uondoke kwenye maisha yako ili Mungu akupeleke hatua ya pili. Ukiendelea kuangalia na wengine wana maumivu ya kuwapoteza. Kuna wengine hapa unajua kuna watu ambao wamekuwa ni chanzo cha wewe kutosogea mbele. Lakini ukipima maumivu yake unaona ni bora ningawanganganie. It's better you say bye bye tonight. Kama unataka uone phase nyingine ya maisha yako, lazima uprotect vision yako kwa kuondoa watu ambao watakiwi katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo vision inakupa endurance. Inakupa uvumilivu. Unakuwa tayari kukabiliana na changamoto za muda. Unakuwa tayari kubeba matatizo ya muda mfupi kwa sababu unajua kuna vitu vikubwa viko mbele yako. Unakuwa tayari ku take the pain. Kukubali yale maumivu lakini unaendelea tu mbele. Tunasema you take the pain but you keep on going. Kwa nini? Kwa sababu vision yako inakwambia don't quit, don't quit, don't quit. Vision kazi yake ni kukuambia kwamba ukivumilia tu kidogo kuna kitu kiko mbele yako kizuri kinakuja. Kuna watu leo wameshindwa kuvumilia maumivu kwa sababu hawana vision ya maisha yao.
Kuna wakati niangalia pambano moja la Buster Douglas na Mike Tyson lilifanyika Tokyo, Japan. Yeah? Na katika pambano hili Mike Tyson alikuwa hajawahi kupigwa hata mara moja. Lakini alikuwa anapigana na mtu anaitwa Buster Douglas ambaye alikuwa underdog kwa lugha ya kindondi tunamuita. Alikuwa kuna mtu anayemjua. Mike Tyson aka relax, akaona kama vile huyu mtu hawezi kunipiga na vitu kama. Hakujua mwenzake ana njaa ya kupata ushindi. Kwa nini? Miezi michache kabla hajaenda kupigana ile pambano, alikuwa amepata divorce. Ameachana mke wake na mahakama ikarule out kwamba karibu mali zake zote ampe mke wake. Kwa hiyo basically akabaki kama yuko bankrupt kabisa. Lakini mama yake alikuwa anaugua kansa. Na akamwahidi mama yake, akamwambia mama, zawadi nitakayokupa ni kumpiga Mike Tyson. Lakini siku chache kabla ya pambano mama yake akafariki. Kwa akiwa anaenda ulingoni, mwenyewe basi Douglas akawa anasema sina cha kupoteza. Nataka mama yangu hata kama amekufa ile zawadi iliyomwahidi nimpatie. Lakini pia sina pesa. Nahitaji kushinda ili pambano ili nipate pesa. Akasema nilivyokuwa naingia ulingoni nilikuwa na machaguo mawili tu. Either nishinde pambano au nife ndani ya ulingo. Lakini there is no retreat, no surrender. Why? He had a strong vision. Na walipigana, ukienda kuangalia ile pambano walipigana, ilipofika karibu round ya sita, alipigwa ngumi moja kitaalamu inaitwa uppercut. Unapigwa chini ya kidevu hiyo ngumi. Ukipigwa chini ya kidevu kuna uhusiano unatokea kati ya kidevu na ubongo. Unajikuta tu huwezi kusimama, umeanguka. Akaanguka chini na ukiangalia vizuri ile video, Mike Tyson anapumua namna hii. Anajua ameshinda pambano. Kwa sababu kila aliyempiga hiyo ngumi hakuinuka tena. Lakini Buster Douglas wakati anaojiwa walimuuliza nini kilikufanya uinuke tena? Akasema nilipokuwa nimelala pale chini namna hii nikakumbuka vision yangu, nikamkumbuka mama yangu, nikakumbuka sina pesa, nikasema hapana, nitainuka tena. Sio kwa sababu nina nguvu, nitainuka tena kwa sababu kuna vision nataka niikamilishe. Na cha ajabu alivyoinuka namna hii, baadaye pambano lake akashinda. Kwa nini? Vision gives you endurance. Inakupa kuvumilia, inakupa kuchukua pain, kukubaliana na maumivu hata kama unaumia, lakini unajua kuna kitu ambacho unakitafuta. Kwenye historia ukisoma utagundua kwamba kabla ya mwaka 1954 ilikuwa haiwezekani kwa mwanadamu kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Ilikuwa haiwezekani. Na madaktari walitimisha kwamba it was medically impossible. Haiwezekani kabisa. Inahatarisha afya yako. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Roger Bannister. Roger Bannister akasema mimi nataka nivunje rekodi ya kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Akaanza kufanya mazoezi. Na mazoezi yake yalikuwa ya hatari sana. Sio tu ya kukimbia, alikuwa anaenda anawachokoza wale bulls, wale ng'ombe wenye hasira wale. Anawachokoza ili wamkimbize, ili apate kasi. Na mwaka 1954 tarehe 6 Mei ndio ilikuwa shindano lake la kwenda kukimbia. Ameamka asubuhi akaanza kujisikia na mafua na flu. Kocha wake akamwambia, sasa Roger Bannister umefanya mazoezi sana, lakini kwa hali yako ya afya haitawezekana wewe kukimbia leo. Akamwambia, coach, nimejiandaa muda wote kwa ajili ya kuvunja hii rekodi. Lazima nikimbie leo, nivunje hii rekodi. Na akakimbia. Alivyokimbia akamaliza mbio ndani ya dakika 3 sekunde 59.1. Lakini alivunja rekodi. Kwa nini? Alikimbia chini ya dakika 4. Kwa nini? Aliamini, alikuwa na endurance kuhusiana na vision yake. Unapokuwa na vision inakupa uvumilivu kwenye maisha. Vijana wa leo wengi hawana uvumilivu katika maisha yao. Wanataka vitu chap chap kwa sababu wameambiwa fast food, internet ya mwendo kasi, fast jet, kila kitu wanajua ni fast. Vision ni process. Kuna level Mungu atakuruhusu ufike mpaka amekujenga kisawasawa. Kuna mahali Mungu atakuruhusu ufike mpaka amekuimarisha misuli yako iwe sawasawa kwa ajili ya hiyo nafasi. Sasa watu wengi hawako tayari. Soma habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa na vision. Vision yake ilichukua miaka mingapi kutimia? Alipokuwa anasema ilikuwa inaonekana kama rais, anasema nimeota ndoto, nyota na mwezi vinaninamia. Ikaonekana kama vile ni vision ya kesho. Mungu akamwambia, kabla ujawa mkuu wa nchi, unakwenda kuwa mtumwa. Kabla ujawa mkuu wa nchi, utakuwa houseboy. Kabla ujawa kuwa mkuu wa nchi, utakuwa mfungwa. Kwa hiyo ukisoma CV ya Yusufu, tukimwangalia anamwambia, "Hivyo Yusufu, tuangalie vision yako na tuangalie CV yako. Hebu tuambie umesoma chuo gani?" Hana chuo alichosoma. Una elimu mpaka wapi? Hana elimu aliyosoma. Tuambie CV yako. Mimi ni houseboy, ni mtumwa na mfungwa. Ukiangalia CV yake haiendani na ndoto aliyokuwa nayo. Lakini Mungu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamtengeneza kwa ajili ya kwenda kule ambako alikuwa anatakiwa aende. Kuna watu mko hapa, historia zenu mlizozipitia unafikiri ni bahati mbaya. Wakati mwingine unamuuliza Mungu, "Hivi kwa nini nilipitia historia? Hivi kwa nini nilipitia maisha magumu?" Kuna kitu Mungu anatengeneza. Kuna mahali lazima upite ili uwe msaada kwa wengine.
Kuna mahali lazima upitie ili kesho uje kuwasaidia watu wengine. Unajua mtu ambaye amepitia mateso anakuwa na huruma na wenye mateso. Kuna mtu akikwambia naomba 10,000 uelewi. Kuna mtu akikwambia nimelala njaa uelewi kwa sababu hujawahi kulala njaa. Lakini kama uliwahi kulala njaa kaja mtu akwambia aiseni nilala njaa, unaikumbuka ile siku uliolala njaa na unasema hata kama nina kidogo nitashirikiana naye kumpa ili asilale njaa. Kwa nini? Mungu anapokupitisha vision inakupa endurance. Amsema uvumilivu. Sasa kuna aina ya watu 5 na wahitaji. Watu aina 5 unaohitaji ili vision yako iweze kukamilika. Ili maono yako yaweze kukamilika. Ukiwakosa watu itakuwa shida sana kwenye maisha yako. Unawahitaji hao watu. Watu hao utawahitaji kwa kuombea ili waje pia kwenye maisha yako. Watu hao utawahitaji kwa kuwatafuta, macho yako yafunguke ili waone. Aina ya kwanza ya watu unaohitaji ni watu wanaokuamini. Wanaoamini katika ulichobeba. People believe in your vision. Watu wanaoamini katika ulichobeba. Wakikuangalia leo ni kweli hauna kazi. Wakikuangalia leo ni kweli hauna pesa. Wakikuangalia leo unaonekana hauna mwelekeo. Lakini lazima watokee watu ambao katika hali yako hiyo hiyo ya unyonge wakikuangalia namna hiyo wanasema wewe ni kweli hauna kitu leo, lakini mimi nikikuangalia namna hii kuna kitu kikubwa naona umebeba. Kuna hatima kubwa ambayo umebeba katika maisha yako. Ukisoma kuhusu Daudi alipakwa mafuta. Lakini baada ya kupakwa mafuta Daudi akawa mfalme siku hiyo hiyo. Alipakwa mafuta akarudi kwenda kuchunga tena. Lakini baadaye akakimbilia huko mapangoni. Yani he was anointed but he was not positioned. Mungu anaweza akawa amekupaka mafuta, amekuita kwa kitu kikubwa sana. Kuna wengine mnaitwa ili taifa. Kuna hatima ya Tanzania kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Hatima ya Misri na dunia nzima ilikuwa imewekwa juu ya Yusufu. Lakini ukiangalia maisha yako ulikuwa unaona kama elewekeleweke namna hii. Kuna watu wako hivyo. Sasa lazima atokee mtu. Lazima uwepo watu ambao wanaamini katika ulichobeba. Wakikuangalia namna hii, Biblia inasema ukisoma kuhusu Daudi, Samueli wa kwanza sura 22, inasema watu mbalimbali wakamfuata Daudi. Wengine walikuwa wana madeni, wengine wanyonge, wengine maskini, wakamfuata Daudi wakamwambia, "Sisi tunataka wewe mfalme katika taifa letu. Tunataka wewe mfalme katika maisha yetu." Kwa nini? Waliamini katika kitu alichokibeba. Ni nani ambaye anaamini katika ulichonacho? Ngoja nikwambie, sio rahisi watu kuona ulichonacho. Wakati mwingine utahitaji kumomba Mungu, kwa sababu hao watu unawahitaji ili wakusaidie kuvuka kipindi kigumu cha maisha yako. Unawahitaji ili upite katika nyakati ambazo hakuna mtu anaona kama una future, lakini hao watu wanaona wewe una future. Kuna mfano napenda sana kutoa. Miaka michache iliyopita nilikuwa nimealikwa kwenda Afrika Kusini. Kulikuwa kuna kongamano la uongozi, actually ni seminar ya uongozi. Katika barua wakatuambia tutalipia kila kitu, ndege, sehemu za kulala, lakini wakasema unatakiwa udress executive, uvae executive. By then sikuwa na nguo ambayo unaweza kuita executive. Lakini kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja nilivyoenda kumwambia, nikaongea naye nikamwambia, "Bwana, nimepata hii fursa, lakini sina nguo ya kuvaa, sina suti ya kuvaa." Huyu rafiki yangu akaniazima suti, akaniazima shati, akaniazima tai, akaniazima viatu. Nikapanda ndege na nguo za kuazima kwenda nchi za ugenini. Lakini kila wakati alikuwa ananiambia, unajua leo wewe unaonekana ni wa kawaida, lakini una kitu ndani yako ambacho kesho kitakuwa msaada kwa wengine. Kwa Mungu mimi amenileta tu kwa ajili ya kukuaminisha zaidi kile ambacho umekibeba. Kuna watu mko hapa mnahitaji watu wa namna hiyo. Na kama hujampata mtu yote wa kukuambia, niko hapa leo kukuambia maneno haya. Mungu anajua mwisho wako kuliko mwanadamu mwingine yeyote. Anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo ya kuwapa hatima njema, ni mawazo ya kuwapa mwisho mwema. Hata kama watu hawakuamini, haoni kitu kilichoko ndani yako, wakati mwingine unatakiwa tujisemee mwenyewe. Mimi kuna kitu nakitaga mirror exercise. Mirror exercise, kipindi mambo yaendi sawa sawa nikiamka asubuhi najiangaliaga tu kwenye kioo, najiambia, "Joel, usijione wewe ni mtu wa kawaida. Kuna mahali unaelekea. Wewe utakuwa mtu mkubwa. Kuna mahali utafika. Usisubiri watu wakutie moyo kila kuna wakati mwingine hawatapatikana. Watapatikana wachache sana katika dunia leo. Sio rahisi kuwapata watu wa namna hiyo. Kwa sababu watu wanaokushusha ni wengi kuliko wanaokupandisha. Kama hauna watu wa namna hiyo kwenye maisha yako, usiku wa leo kati ya maombi nataka umwambie Mungu, na Mungu, niinulie watu wa namna hii ambao watakiona nilichonacho ili waniwezeshe kufika kule ambako nataka." Sema amen. Watu wa pili ambao unawahitaji ni watu watakao kutambulisha. Watu watakao kutambulisha. Destiny connectors. Watu ambao wamekiona ulichonacho na wanahitaji kukisema mahali. Kuna kitu unacho ambacho kinahitajika mahali ambako hujulikani. Narudia tena. Kuna kitu unacho
kinahitajika mahali ambako wewe bado hujulikani. Unamhitaji mtu wa kukutambulisha. Na watu wa namna hiyo hawapatikanagi kirahisi. Yusufu alikutana na mtu huyu gerezani. Akamtafsiria ndoto. Akamwambia ukienda kwa mfalme nikumbuke. Akamsahau. Siku moja wakati mfalme anaongea tatizo limetokea ikulu, akamwambia mfalme usipate shida. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu akija hapa atakusaidia. Kwa nini? Yule mtu alitumika kumtambulisha Yusufu mahali ambako Yusufu asingepata nafasi ya kufika. Inawezekana kuna mtu yuko hapa unahitajika ikulu. Kuna kampuni inakuhitaji. Kuna mahali unahitajika, lakini unahitaji mtu wa kukusemea. Hebu mtu mmoja aseme Mungu ninulie mtu wa namna hii. Sema tena Mungu ninulie mtu wa namna hii. Unahitaji watu wa namna hii kukusemea mahali. Ukisoma habari ya Sauli, Paulo, Barnaba ndio alimsemea kwa kanisa. Watu walimuona Sauli wakamkataa, wakasema umuaji atufai. Lakini Barnaba akatokea akasema ah, jamani, huyu brother Saul ni mtu mzuri. Kwa nini? Alimsemea. Kuna watu wanakuhitaji kukusemea. Kuna mahali utachukua muda mrefu sana kufika kama hakuna mtu ametangulia kusema kwa niaba yako. Unahitaji kufika sehemu umwambie Mungu, naomba uninulie watu wa kunisemea. Thank you so much. Naomba uninulie watu wa kunisemea. Hebu mzungumzie Yesu. Kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Yesu anakuja namna hii, afu Yohana Mbatizaji anasema kuna mtu anakuja mkubwa kuliko mimi ambaye hata sistahili kulegeza kamba za viatu vyake. Kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji kukusemea. Naomba unisikize vizuri. Kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji kukusemea ni watu ambao unatakiwa kuwa replace. Kuchukua nafasi zao. Usifikiri itakuwa rahisi. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alichokuwa anasema ni kwamba sasa hivi umaarufu wangu utapungua, atakuja mwingine ambaye atakuwa maarufu kuliko mimi. Watu wa namna hiyo hawezi kusema tu hivi mpaka Mungu ameshughulika nao sawa sawa. Kwa hiyo kuna wakati lazima umwambie Mungu, nahitaji watu wa kunisemea mahali. Kuna mahali siwezi kufika, nahitaji watu wanitaje. Kuna watu mna vipaji hapa, lakini anahitajika mtu mmoja tu wa kukusema mahali. Akasema I say, kuna mtu anaitwa fulani na fulani, unamhitaji mtu wa namna hiyo. Akikutaja tu maisha yako yamebadilika. Kuna mtu atatajwa mahali hapa kabla mwaka huu haujaisha. Namba tatu, unahitaji watu watakao kutoa kwenye comfort zone. Unahitaji watu watakao kutoa kwenye comfort zone. Kuna mahali huwezi kufika mpaka utoke mahali pengine. Kuna viwango huwezi kupanda mpaka utoke kwenye comfort zone. Daudi alikuwa na destination ya kuwa mkuu wa nchi, ya kuwa mfalme. Lakini ilikuwa lazima atokee mtu anaitwa Goliati. Ili Goliati awe chanzo cha yeye kuonekana na kile kitu alichokibeba. Sasa kuna watu wengi sana wanafikiri wanaweza kuwa wakuu katika comfort zone zao. Haiwezekani. Kuna mahali lazima ulazimike utoke kwenye hilo eneo ili ufike kule ambako unataka kwenda. Na mara nyingi watu hawataki kutoka kwenye comfort zone zao. Wanaona pale walipo wanatakiwa kuwa hapo hapo. Pale walipo wanatakiwa kuzekea hapo hapo. Kuna mahali lazima utoke. Kwa hiyo kuna watu Mungu anawainua ili wakupush out of your comfort zone. Na mara nyingi watu wa namna hii huwa hatuwapendi. Hatuwapendi kabisa. Mara nyingi tunawaita huyu ametumwa na shetani. Sio kila mtu mbaya ametumwa na shetani. Ukisoma kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 15, Yona akiwa kwenye meli, Biblia inasema wale aliopanda nao, wale ambao walikuwa wanapiga story tangu safari imeanza, wakakaa kikao, wakasema huyu jamaa inabidi tumtumbukize baharini. Lakini kumtumbukiza kwao baharini ndio ikawa uwezo wa Yona kwenda alikotumwa na Mungu ni nawe. Kuna watu hapa destiny zenu zimechelewa kwa sababu umeongangania kazi kwa muda mrefu zaidi ya muda ambao ulikuwa unatakiwa ukae. Kuna watu ambao wamefind destiny zao kwa kufukuzwa kwenye kazi. Kuna watu ambao wamefind destiny zao kwa kupoteza mitaji. Kuna watu ambao wamefind destiny zao kwa kutapeliwa. Kwa nini? Kwa sababu in every pain there is purpose of God in it. Kama kusinge kuwa kuna kusudi la Mungu katika maumivu uliyopitia, Mungu asinge kuruhusu upitie. Kuna watu mmekataliwa na baba zenu hapa, kila siku mnalia, haujui kwamba ile kitu ulichopitia, kuna kitu Mungu alikuwa amekusudia kuhusiana na maisha yako. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Watu wengi hawajui hichi kitu kwa sababu wanafikiri kila mtu mbaya aliyekuja kwa pushi wanamwombea, huyu ni pepo tulikemee.
Ukisoma Biblia yako Warumi 9:17 kuna kitu cha ajabu sana Mungu anakizungumza. Mungu anasema amemtuma Farao kama mtumishi. Kwa hiyo Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu ili kusudi la Mungu liweze kutimilika. Kwa hiyo kuna watu ni mafarao ambao unaona kwenye maisha yako. Ukiona unaona kama vile wamekuja kukuharibia maisha, lakini kama utakuwa na macho ya kuangalia, hao watu wamekuja kukupush out of your comfort zone. Na wakikupush out of your comfort zone ndio inakusaidia kutimiza malengo ambayo unayo. Kuna watu wengi sana ambao wamekutana na kusudi la maisha yao kwa kupitia mambo magumu sana kwenye maisha yao. Mmoja wao anaitwa Oprah Winfrey. Mnafahamu Oprah Winfrey? Oprah Winfrey alikuwa anabakwa akiwa binti mdogo. Tena ndugu zake wa karibu, mjomba wake, akapewa ujauzito akiwa na miaka 14, mjamzito tayari. Leo Oprah Winfrey ndio tajiri namba moja mwanamke mweusi duniani. Kwa nini? Mambo aliyokuwa yanapitia, wale watu ni kweli limpa maumivu. Kuna watu hapa wamekaa na bitterness kwenye maisha yenu. Unasikia uchungu ukikumbuka ulivyofanyiwa. Ukikumbuka mateso uliyopitia, ukikumbuka maneno uliyoambiwa, unakaa kila siku unalia, Bwana hivi kwa nini nilipitia? Ah, badala ya kulaumu watu walichokifanya, muulize Mungu, katika haya niliyoyapitia, kuna kitu gani unataka unifundishe? Kuna kitu gani umekificha ndani yake? Kwa sababu kwenye maumivu yako kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka. Kuna watu ambao future yenu hapa imebebwa katika maumivu uliyoyapitia. Badala ya kulia kwa sababu ya maumivu, lia kwa sababu ya hatima ambayo Mungu amekuwekea. Ukisoma Waebrania sura 12 mstari wa 2, Biblia inazungumza juu ya Yesu Kristo. Anasema kwa sababu ya furaha iliyokuwa mbele yake, hakukata tamaa. Alidharau kila kitu kilichotokea. Ndio maana ikafika sehemu akina mama wanamlilia, akamwambia, "Enyi mama wa Yerusalemu, msinililie mimi. Jililieni ninyi na nafsi yenu." Hivi mtu ambaye anatoka damu, ambaye amesingiziwa hajafanya kosa lolote, anawezaje kusema maneno hayo? Ni kwa sababu alikuwa anajua wale waliokuwa wanamtesa walikuwa wanatumika kumsogeza mahali pa mbali zaidi katika maono yako. Kwa hiyo kama wewe una maono kwenye maisha yako, watu wa namna hii watakuja. Watu wa namna hii watapita kwenye maisha yako. Badala ya kuwalaumu, badala ya kupigana nao, badala ya kutafuta visasi, mwambie Mungu, ninajua hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Biblia inasema, "In everything God works for good." Katika kila jambo Mungu analigeuza linakuwa kwa uzuri kwa kila mtu ambaye anamwamini Mungu. Emsema amen. Emsema amen. Yupo mama mmoja hapa Tanzania anaitwa Dr. Victoria Kisiombe. Unaweza kwenda kumsoma. Ameanzisha taasisi yake inaitwa Selfina mwaka 2001. Yeye aliolewa akaja akachika. Mume wake alifariki. Mume wake alivyofariki akaachiwa ng'ombe mmoja tu, alikuwa anaitwa Sero. Ndio alikotoa jina la Selfina. Yule wakamnyang'anya vitu vyote, ndugu wa upande wa mwanaume. Vyote wakamnyang'anya. Nyumba, mashamba and everything. Akabakiwa na ng'ombe tu mmoja. Akaanza kukamua maziwa kwa ajili ya kuuza ili apate chakula yeye na watoto wake. Kwa sababu ya hicho alichokipitia, baadaye akaanzisha taasisi ya kukopesha wanawake. Leo amekopesha zaidi ya bilioni 25 kwa wanawake mbalimbali hapa pa Tanzania. Amepata tuzo mpaka Marekani. Kwa nini? Kwa sababu kitu alichokipitia, alikuwa nadhani wanamtesa, kumbe walikuwa wanamsaidia kufanyika kuwa msaada kwa watu wengine. Kuna watu mko hapa mnafikiri maumivu mliyopitia ni bure tu. Kila maumivu uliyopitia ni darasa, ni ada ulikuwa unailipa kwa ajili ya kesho yako kule ambako unakwenda. Mtu mmoja aseme amen. Namba 4, unahitaji watu watakao kusapoti. Unahitaji watu watakao kusapoti. Watu ambao watakusapoti. Baadhi ya watu hao watakusapoti kila siku. Siku zote za maisha yako watasimama na wewe. Watakuwa pamoja na wewe mabondeni, milimani. Watakuwa pamoja na wewe kwenye giza na kwenye nuru. Lakini baadhi ya watu watakusapoti at some points. Kuna baadhi tu ya maeneo wenyewe wanaibuka, baada hapo wanaondoka. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ukimsoma anaitwa Simon Mkirene. Unamkumbuka? Anatajwa mara moja tu kwenye Biblia. Alienda tu akamsaidia Yesu msalaba, afu baada hapo hakuna anapoonekana. Kuna watu namna hiyo Mungu anawatuma kwa ajili ya kukupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pale ambapo unafikiri kwamba ndio umefika mwisho, kuna watu Mungu anawainua kwa ajili ya maono ulionayo. Na kama kuna mtu yuko hapa amekata tamaa kuhusiana na maisha yake, ni maombi yangu kwamba Mungu awainue watu namna hii katika maisha yako ili uendelee hatua inayofuata. Kwa hiyo baadhi ya watu watakupa material support. Ukisoma Luka sura 8 mstari wa 3, Biblia inazungumza juu ya watu waliokuwa wanamsupport Yesu. Inasema walikuwepo akina mama matajiri wanaomsupport Yesu kwa mali zao. Na baadhi ya watu walitoka kwenye kambi ya Herode. Mmoja alikuwa ni mke wa Kuza ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Herode, ambaye alikuwa anategemea angekuwa kinyume na Yesu. Lakini watu waliinuka kwa ajili ya kumsupport. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawainua
ili waweze kukusupport. Na baadhi ya watu wamefichwa, bado hawajui, bado hawajaonekana. Ndio maana uwezi kuondoa equation ya nguvu ya kiroho kwenye maono. Uwezi, utafeli. Unahitaji equation. Lazima kuwe na nguvu ya kiroho katika maono ulionayo. Kwa nguvu zako utaweza, kwa akili zako utaweza. Unahitaji msaada utokao juu. Ndio maana Yesu alipoacha wanafunzi wake, kwa sababu walikuwa wanajifanya wameshamuelewa Yesu sana, wamekaa naye miaka mitatu na nusu, wamemsikia akifundisha, akamwambia, don't confuse. Subirini hapa Yerusalemu mpaka mmepata nguvu kutoka juu. Mkishapata nguvu ndio mnaweza kuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Galilea, Judea na mpaka mwisho wa nchi. Kwa nini? Sio kile unachokisikia tu kinatosha. Kuna nguvu fulani unahitaji kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kukusupport wewe. Na baadhi ya watu unahitaji kuomba ili Mungu awalete kwenye maisha yako. Unahitaji kuomba ili Mungu awafichue waliko, waje pale ulipo. Kuna watu ambao kila siku unapishana nao. Wewe ukipita huku wenyewe wanapita huku. Ukienda kusini wenyewe wanaenda kaskazini. Ukienda mashariki wenyewe wanaenda magharibi. Unahitaji kusimama katika uwepo wa Mungu kama usiku wa leo. Unamwambia Mungu, yoyote aliyeitwa kwa ajili ya hatima yangu, popote alipo, nchi yote alipo, mkoa wote alipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye, uwafunue watu wao waje kwa ajili ya msaada wangu. Kuna mahali utafika mpaka watu wamekuja wamekushika mkono. Unawahitaji watu namna hiyo. Kuna watu Mungu anawainua wanafanya tu mambo ya kiroho. Mambo tu ya kiroho. Kwa siku moja mtu mmoja akaniandikia message kutoka Marekani, akanitumia akaniambia, "Najua unifahamu, hatujawahi kuonana, lakini nataka tu nikuambie, nimekuwa nikifunga na kuomba kwa ajili yako. Kwa sababu unachokifanya nataka kiwafikie watu wengi." Sijawahi kukutana naye. Sasa huyu sio mtu wa kwanza. Ukisoma Biblia yako utakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Nabii Ana. Unamkumbuka? Kwenye Biblia, kitabu cha Luka. Alikuwa anaomba, Biblia inasema usiku na mchana. Alikuwa ni mama widow, alikuwa ni mjane wa miaka 84. Alikuwa anaomba usiku na mchana, anaomba ujio wa Yesu. Yusufu alikuwa ajui, Mariamu alikuwa ajui, hakuna mtu alikuwa anajua. Mpaka Yesu ametokea namna hii ndio anasema sasa nimeona kile nilichokuwa naomba. Kuna watu Mungu inabidi awainue wa kutegemeze katika vision ambayo unayo. Na watu hawaji vivi, lazima uwe na kiu, umwambie Bwana, ninajua mimi na maono. Luvanda alikuwa anazungumza kuhusu gift hapa. Kuna watu mko hapa mna gift za ajabu sana. Mna vipawa vya kipekee sana. Vipawa vyenu sio kwa ajili ya Mwanza. Vipawa vyenu sio kwa ajili ya Tanzania. Vipawa vyenu ni kwa ajili ya dunia. Lakini nguvu ulionayo ni chache. Nguvu yako haikutoshi. Ndio maana malaika akamtokea Elia akamwambia, kula, kwa sababu safari unayokwenda ni ndefu sana. Kuna watu mko hapa mnahitaji support ya kiroho. Biblia inasema Musa walipokuwa wanapigana vita, akinua mikono walikuwa wanashinda, akishusha walikuwa wanashindwa. Ikabidi watu waende wamtegemeze mikono yake ili maono yaweze kuendelea mbele. Kuna watu mko hapa mnahitaji watu wa namna hiyo. Mnahitaji Mungu awainulie watu wa namna hiyo. Kama uko hapa na una maono makubwa sana kuhusiana na maisha yako, lazima uamini kwamba kuna watu Mungu amewaweka kwa ajili yako. Na hakuna mtu ambaye ana watu Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Mtu mmoja aseme, watu hao watakuja kwenye maisha yangu. Sema tena, watu hao watakuja kwenye maisha yangu. Kwa watu wapo, wako mahali wamejificha. Unatakiwa wafukue kwa maombi yako. Ndio maana hakuna mtu anayedharau nguvu za Mungu akafanikiwa. Hakuna. Ni temporary. Unanisikiliza vizuri? Mafanikio yasiyo na Mungu ni temporary. Ni mbio fupi. Kesho ataibika. Ndio maana Biblia inasema usiwaonee wivu watu wanaofanikiwa kwa ubatili. Kwa sababu mwisho wao utauona tu. Watanyauka na hata utajua kama walikuwepo hapa duniani. Mafanikio ya kweli yanatoka katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema yote yatapita lakini neno langu litaishi milele. Kwa hiyo ukipata mafanikio kutoka kwenye neno la Mungu linaloishi milele, mafanikio hayo yatakuwa ya milele. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema whatever the Lord does it shall be forever. Chochote Mungu anachokifanya kitakuwa milele. Acha kutafuta mafanikio kutoka kwenye vyanzo ambavyo havina sustainability. Yataisha tu, yataisha. Kuna mahali utakutana na milima, uwezi kupasua milima. Unahitaji aliyeiumba milima aiambie milima ikupishe. Kuna mahali utakutana na bahari, uwezi kupita kwenye bahari. Unahitaji aliyeiumba bahari akwambie ikupishe. Kuna mahali utakutana na mito inayotaka kugarikisha, au utaweza kupita mpaka umwambie aliyeiumba mito aweze kukupa njia.
Kuna mali itakuwa kama Shadrack, Meshack na Abednego. Wanatumbukizwa kwenye moto. Hawajui kwamba Yesu Kristo, Biblia inasema, is a consuming fire. Yeye anaweza kula mioto mingine. Ndio maana walipotumbukizwa, wanaambia, sisi hatutaweza kuabudu sanamu mfalme. Hatuwezi. Kama inabidi tusifanikiwe, wacha tusifanikiwe. Kama inabidi tusipate kazi kwa sababu hatujahonga, tuache kupata kazi. Kama inabidi tusipate hiyo kazi kwa sababu tumegoma kulala na bosi kutembea naye kimwili, wacha tuache hiyo kazi. Kwa nini? Yuko Mungu anayeweza kutufanikisha bila msaada wa mwanadamu. Ndio maana Daudi anasema, nitainua macho yangu, nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mafanikio ya kweli yanatoka katika Mungu. Unaweza kuwa na maono makubwa sana. Ngoja nikwambie, usijidanganye. Mimi naongea na wewe sio kwamba ni wehai. Najua Mungu alikonitoa na alikonipitisha. Watu wengi wakisikia historia yangu wanasema, "Huyu jamani genius sana." Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mwanafunzi bora wa kitaifa. "Huyu jamani genius sana." Kwa nini? Kwa sababu alipata GPA ya 5. No! Sio kwa sababu hiyo. Sio kwa sababu hiyo. Wangapi waliofaulu sana kuliko hata mimi leo wako wapi? Wanafanya nini? Mafanikio ya kweli unahitaji kujiconnect na Mungu. Sema amen mtu mmoja hapa. Kuna watu umekuwa mkimchukulia Mungu poa hapa. Na najua hiyo. Kuna watu umemchukua mkichukulia Mungu poa poa tu. Na tukikutana kule kwenye seminar za ujasiriamali tunaongea, sasa hapa tuko kanisani. Kama ulikuwa hujui siri yangu ndio inayozungumza sasa hivi. Kama ulikuwa hujui nini kinafanya mambo yatokee, ndicho hichi ambacho nakizungumza sasa hivi. Be serious with God. He'll be serious with you. Kuna watu leo mnatakiwa tumfanye turn around. Museme kuanzia leo, enough is enough. Nimechoka kuendelea kuwa mtu wa chini. Sikiliza, Biblia inasema nitaangalia kaskazini, nitaangalia kusini, uinukaji na Mungu atamuinua mtu kutoka wapi? Anasema ah, Mungu ndiye ambaye anainua watu. Anamtoa mtu mavumbini, anamketisha na wakuu. Anamtoa mtumwa, anamketisha kuwa na wafalme. Kwa anayefanya hivyo ni Mungu, sio mwanadamu. Utatafuta connection, utahonga, no, hivyo vitu vina muda. Utamuonga leo uwe karibu, ukiwa karibu na waziri leo, kesho ametumbuliwa. Ukiwa karibu na mkurugenzi leo, kesho ameondolewa. Lakini yuko Mungu ambaye jina lake anaitwa I am that I am. Mimi ni niko ambaye niko. Ukiwepo wewe nipo. Rais akibadilishwa nipo. Rais akiwa yule yule nipo. Watu wakikukataa nipo. Ukiniabudu nipo. Usiponiabudu nipo. I am that I am. Ukiwa na huyo I am, he didn't say I will become. I am. I am that I am. Musa akamwambia, Mungu umenipa maono makubwa sana kuokoa taifa la Israeli. Nitawezaje? Nitamwambiaje Farao? Nitamwambia wewe ni nani? Akasema, don't worry Musa. Usiwe na wasiwasi. Usiende kutambulisha credibility zako. Usiende kumwambia vyeo vyako kwa sababu na wenyewe wanavyo. Usiende kumuonyesha vyeti vyako kwa sababu na wenyewe wanavyo. Usiende kumwambia experience kwa sababu na mwenyewe anayo. Ukifika pale mwambie Farao, kuna Mungu anaitwa I am that I am. Amesema let my people go. Akisikia hiyo introduction, anajua huyu sio mtu wa kawaida. Ana degree lakini ana Mungu wake. Ana experience lakini ana Mungu wake. Ana vyeti lakini ana Mungu wake. Kwa nini? Anamjua Mungu anayemtumikia. Ndugu zangu, hii ni opportunity kubwa sana kwenye maisha yetu. Uwezi kuwa mtu mkuu kwenye dunia hii bila msaada wa Mungu. Wale kule unaona duniani wengine, kuna watu wanatumia nguvu za giza. Wako wanaotumia nguvu za giza. Wako wanaenda kwa waganga. Wako wanaochimbia vitu. Kwa rafiki yangu mmoja aliyokupata cheo fulani ofisini, ameenda tu wiki ya kwanza akanipigia simu. I say, naomba uniombee sana. Nikamuuliza nini? Akasema kila nikikaa kwenye kile kiti nakabwa. Nikiondoka amna shida. Nimejaribu kubadilisha kiti, kila ninachokalia tena nakaa. Nikamwambia wewe, shida sio kiti physically. Shida ni spiritual seat. Unahitaji Mungu. Mwambie jirani yako unamhitaji Mungu. Aje kusikia, mwambie tena unamhitaji Mungu. Jambo la tano, mtu aina ya tano ya watu unaohitaji. Namalizia hapa. Aina ya tano ya watu unaohitaji. Unahitaji spiritual coverage. Sema spiritual coverage. Unahitaji ufuniko wa kiroho. Unahitaji ufuniko wa kiroho. Watu ambao watakukava kiroho. Kuna territories hautaweza kufika mpaka kuwe na mtu mwenye mamlaka zaidi yako amekukava hapo juu. Kabla
Elisha hajatokea, kulikuwa kuna mtu anaitwa Elia. Kabla Elisha, kulikuwa kuna mtu anaitwa Elia. Kabla Joshua hajatokea, kulikuwa kuna mtu anaitwa Musa. Kabla hujamuona Timotheo, kuna mtu anaitwa Paulo. Hakuna mtu ambaye anadharau watu walio juu yake akafika mbali kiroho. Hakuna. If you are fatherless, una baba wewe, una mtu anayekulea kiroho, una mtu ambaye unamheshimu kiroho, hauwezi kufika mbali. Huwezi kufika mbali. It is simple that. Hakuna mtu ambaye anainuka tu mwenyewe. Kuna watu lazima wakuonyeshe njia. Ukisoma Yeremia sura 6 mstari wa 16. Biblia inasema Mungu akamwambia, "Look you unto the way and see." Tafuteni katika njia na muulize waliotangulia. Wakasema hatutaki kutafuta. Akasema kwa sababu hiyo mtaangamia. Mtaangamia na kipaji chenu, mtaangamia na elimu yenu, mtaangamia na ujuzi wenu. You need people who are covering you spiritually. Watu ambao Mungu amewainua kwa ajili yako. Baadhi ya watu wanawezekana wana elimu kubwa kama wewe. Ndio maana ukiangalia wakati wa Samuel yuko ikaluni, Mungu anazungumza naye lakini haelewi. Na Eli alikuwa ameshaanza kupofuka macho. Lakini alivyojaribu kwenda kwa Eli, Eli ndo akamuelekeza kwamba nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Uzia alianza kutawala akiwa na miaka 16. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa pili sura 26 mstari wa 5. Alianza kutawala akiwa na miaka 16. Lakini Biblia inasema alikaa chini ya Zekaria ambaye alikuwa na ujuzi wa maono kutoka kwa Mungu. Haijalishi ni mwanasiasa, mfanyabiashara, unamhitaji mtu wa kukusaidia kiroho. Watu ambao hawaheshimu mambo ya kiroho huwa hawafiki mbali. Ndio maana watu wengi utakuta wanasema akianza tu kufanikiwa ni ngumu kumpata kwenye ibada. Umeshagundua hicho kitu? Maana yake wewe hujakomaa kiroho, wewe bado ni mtoto wa kiroho. Mafanikio yanatakiwa kusogeze karibu na Mungu kuliko kukutoa mbali na Mungu. Sema amen. Sema amen. Mtu mmoja alisema, those who don't have fathers, they don't have feathers. Wale wasio na mababa wanaoheshimu huwa hawana mabawa ya kuruka juu. Miaka mingi iliyopita Mungu alinipa maono kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo nafanya sasa hivi. Katika yale maono akaniambia kitu, kuna mtu nataka ukutane naye. Huyu mtu amebeba kitu kwa ajili ya maisha yako. Huyu mtu sikuwahi kukutana naye before that kwa maana kukaa naye kuzungumza. Alikuwa anachunga kanisa lingine kabisa. Nikamwandikia barua ya nakumbuka ilikuwa ina karatasi 5 nikiwa nyumbani wakati huo. Nikamueleza kitu Mungu ameniambia kuhusiana na maisha yake na connection yangu. Nikamwambia Mungu ameniambia mafanikio yangu yameunganika sana na wewe unachokifanya. By then yuko sehemu nyingine na mimi niko sehemu nyingine. Of course leo ndio mchungaji wangu. Na ile barua nimeitunza bado nayo. Kwa sababu kila kitu nilichokuwa nakiandika kule kinatokea hatua kwa hatua. Kwa nini? Kuna watu Mungu amewatuma kwenye maisha yako ili wakusaidie kufika kule unakotakiwa kwenda. Vijana leo wanafanya kitu huwa wanaita church shopping. Kama wanafanya window shopping. Anaenda dukani anachungulia, anatoka anaenda dukani anachungulia. Belong somewhere. Biblia inasema those who are planted in the house of God. If you're not planted, hauna cha kufanya. Lazima upandwe mahali. Mahali ambako kuna mishale ikija, unaweza ukadodge na kuna mtu anaweza akakukingia kifua akasema kabla hujamfikia huyo, lazima uniguse mimi kwanza. Kuna watu mko hapa leo mna maono makubwa sana. Hata mimi nina maono makubwa sana. Lakini kuna kitu kimoja huwa najua. Hakuna kitu naweza kukifanya kwa nguvu zangu mwenyewe. Yohana 15 mstari wa 5 anasema hivi, without me you can do nothing. Bila mimi hamwezi kufanya neno lolote. Una vision, una maono makubwa, unataka kufanya biashara, unataka kutimiza mipango yako mikubwa. Kikubwa ambacho nataka nikuambie leo, it is not by might, it is not by power, but it is by your Holy Spirit. Si kwa nguvu, si kwa majeshi, bali ni kwa Roho wangu mtakatifu. Kuna watu wengi hapa vitakachofanikisha kwenye maisha yenu sio elimu mlionayo. Kuna watu mmefichwa hapa kama Daudi. Kuna watu wakiwaangalia namna hii wanaona hamna future. Unajua Daudi alikuwa anaonekana hana future kiwango mpaka baba yake akamsahau kumuita kwenye kikao cha kifamilia. Samuel anakuja anasema tunataka tumpake mafuta mmoja wa watoto wake, niitie watoto wako. Akawaita wote, Daudi akamwacha. Kuna watu hapa hata kwenye vikao vya familia muhesabiki.
Watu wakitaja watu ambao watakuja kuwa watu wakuu kwenye ukoo wenu, jina lako walipo. Lakini ndio nyenye ambao Mungu ana kitu fulani cha tofauti kuhusiana na maisha yako. Daudi akiwa amejificha mpaka Samuel akasema, hatutakula mpaka hatutakunywa. Hauna mtoto mwingine akasema, kuna kijana mmoja anachunga chunga huko akasema hebu niletee na huyo. Alivyokuja namna hii, Mungu anamwambia sasa hao wote kulikuwa mna kitu. Huyu ndiye ambaye nilikuwa namtaka. Kuna watu mko hapa leo mkiangalia maisha yenu. Wengine ni wanafunzi, mko hapa mnasoma kwa shida sana. Kulipa kwenu ada ni tatizo kubwa sana. Wengine hamjapata kazi tangu mmalize chuo. Wengine hamjapata hata fursa za kusoma. Ukijiangalia namna hii, unapojicompare na wengine unaona kama vile hivi mimi nitafika ninakotaka. Kuna kitu kimoja tu kinaweza kubadilisha hatima yako siku ya leo. Kuna jambo moja tu linaweza kubadilisha hatima yako siku ya leo. Kuna kitu kimoja tu kinaweza kikafungua ukurasa mpya. Kuna kitu kimoja tu kinaweza kikakufanya wewe kuwa mtu tofauti. Kinaweza kikakutoa gerezani kama Yusufu, kikakupeleka ikulu. Kinaweza kikakutoa kwenye pori kama Daudi, ikakupeleka kwa mfalme. Kitu hicho kinaitwa kugeuka na kumrudia Mungu. Simama kwa miguu yako. Sasa inawezekana ujumbe huu sio wa kila mtu pengine. Lakini kuna mtu yuko hapa ujumbe wao alikuwa anauhitaji. Tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1999 ndipo nilipowahi kufanya maamuzi ya kumpa Yesu Kristo maisha yangu awe Bwana na Mwokozi wangu. Tangu wakati huo, ukiniuliza kitu kimoja ninachojivunia ni kwamba nilibadili maisha yangu na kumkabidhi Mungu maisha yangu. Sijawahi kujutia. Na nina ujasiri wa kusema kwamba kama kuna mtu yuko hapa leo, this is your night. This is your night. Kuna watu hatima zenu leo zimeshikwa kwenye ujasiri wako wa kuamua kwamba mimi kuanzia leo nataka nimwambie Mungu, nimejitahidi mwenyewe, nimeshindwa. Nimejaribu mwenyewe, nimeshindwa. Leo I surrender everything unto you. Najiachilia mikononi mwako. Naachia maisha yangu. Ukifanya uamuzi huo, siku hii utaikumbuka. Kuna watu Mungu alikuwa anawasubiri tu umwambie na kukabidhi maisha yako ili abadilishe maisha yako. Kuna watu Mungu alikuwa anawasubiri tu waseme kwamba nimechoka. Kuna watu nikiongea na mimi wanasema, "Asa mimi mbona bado nina dhambi?" Yesu Kristo anasema